Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen huko katika mitandao ya kijamii. Bwana, situation ambayo imemake headline zaidi ni sakata zima la moja kati ya zile video ambazo zilikuwa zimesambaa mitandaoni zikiwa zinamuonyesha Billnass akiwa anazungumza kwenye simu na Dula Makabila. Bwana, kitu ambacho kimetokea ni kwamba wakati Billnass anazungumza na Dula Makabila ni jambo ambalo kiukweli liliwafurahisha watu wengi sana, kwa sababu ilikuwa ni kama vile kwenye masiara fulani hivi, lakini at the end of the day tukaja tukaona video nyingine ikiwa inamuonyesha Billnass, Dula Makabila na Nandy, lakini Nandy alikuwa kama vile amemind kwa namna moja au nyingine. Bwana, sababu ya haya yote ni kwamba utakuwa unakumbuka kwamba mwanadada Nandy huko katika mitandao ya kijamii alikuwa anazungumziwa na mumewe Billnass wakati anazungumza na Dula Makabila, na kwa mujibu wa Dula Makabila kama tunavyofahamu kwamba Dula mwenyewe anajikubali kabisa kwenye swala zima la kwamba yeye mwenyewe waga anadai kwamba yeye anaendekeza zaidi ushirikina kuliko kitu chochote kile katika maisha yake. Sasa ukizingatia hilo, basi utakuwa unaelewa kabisa hiyo ilipelekea Dula Makabila kuanza kumshawishi Billnass kwamba Nandy anamroga, kutokana na kwamba jinsi ambavyo Billnass anavyompenda Nandy, Dula anadai kwamba sio kawaida bwana, kuna kitu kinachoendelea behind the scene. Na kwa asilimia kubwa sana, kwa mujibu wa Dula, anadai kwamba Nenga amelogwa na Nandy. Sasa wakati anazungumza hayo, wakati Dula Makabila anazungumza hayo na Billnass bwana alikuwa amemweka loud na alikuwa ana record video, na hiyo video akaiposti mtandaoni na iliibua mjadala mwingi. Watu wengi sana walibaki mdomo wazi, wengine wakiwa wanacheka kutokana na hiki kitu ambacho Dula Makabila alikuwa amekiportray kwa Billnass. Lakini pia vile vile hii video bwana, kumbe imemfikia mpaka Nandy mwenyewe, baada ya kukuta hizo shutuma ambazo Dula alikuwa amezizungumza kumuhusu yeye kwa Billnass kwamba anamroga. Na Dula alifika mbali mpaka akafikia hatua ya kusema kwamba bwana, kuna mganga wake amempangia chumba Mbagara, kwa hiyo basi anataka ampeleke Billnass aweze kwenda kuteguliwa huo mtego wa kichawi ambao amewekewa na Nandy. Sasa kutokana na hiyo statement, basi moja kwa moja ikapelekea video ikasambaa, na hapa nataka nikusikilizishe, kama labda ilikupita, nataka usikie kile ambacho alichokuwa nakizungumza Dula Makabila kwa Billnass, na Billnass alikuwa na record. Nataka hapa usikilize chap. Na mimi napendana, kumbe nimerogwa. Bwana, mimi napendana. Sasa hivi kama mke wako background yake alikuwa kutoka kanisani toka kisha uamini. Kumbe ananiroga. Hakupo sawa hapo. Sasa wewe ndio kunizindua Dula kafara, hujaniambia bei gani? Kutoa yeye anataka nini nenga ili uamini? Unagaramia Wewe ukisharudi kule kwa mtaalamu kama na ukituko ndo tena na nikizinduka naachana naye hapo hapo. Unipaswa tutakuwa naye na mawasiliano kwa ajili ya mtoto. Lakini na kwa mtu simamu sasa, maana sasa nimekuwa kama nimechanganyikiwa. Yaani sio kama ndo akili yako. Yaani wewe unajielewa ndio kabisa ili gari, ili nyumba, ili chakula, lakini ni akili kujitambua kwamba ilikuja ikaoa ukumbuki zote. Kweli hapo kweli Dula, mimi naungana na wewe, nimerogwa. Kama mimi nadhania nina pesa kwa jumba kanja utani. Basi mimi nabidi nikuone ndugu yangu. Tunaenda wapi hiyo? Mimi utaalamu alikuwa kilo nimemamisha pale na mimi pale Mbagala. Mpangia Mbagala. Mbagala kuna hiyo Mbagala kuu? Pale kilinga tunatengeneza nini na basi kila kitu. So hayo ndio yalikuwa maneno ya Dula Makabila kufuatia kile ambacho kilichokuwa kimetokea huko mtandaoni. Lakini baada ya hapo bwana, ni kwamba Dula Makabila bwana hakuishia hapo, akaja akakutana uso kwa uso na Billnass akiwa yuko na Nandy bwana. Hapo ndipo ambapo tunaweza kusema kwamba lilimshuka Dula, akawa hana cha kujitetea, kwa sababu ile video kumbe Nandy ameiona, na Nandy mwenyewe akakutanishwa na Dula mbele ya Billnass. Dula ikabidi aanze kujitetea kwa namna moja au nyingine kuhusiana na kile ambacho alichokuwa amekizungumza kwa Billnass, na Billnass akakiposti.
Kwa hiyo hapa kuna video ambayo imeenda viral vile vile ambayo inamuonyesha Dula Makabila akiwa anajikanyaga baada ya kukutana na Nandy face to face. Bwana, mambo yamekuwa mazito kweli kweli. Hebu sikiliza hapa kilichotokea. Kwa hiyo ananiroga kweli, ananiroga. Mimi nilikuwa natania, lakini sasa mpaka dakika hii huyo mtu kama vile kaliati. Mke wangu alikuwa anatania, anasema. Kwa hiyo ananiroga kweli, ananiroga. Ananiroga kweli, ananiroga. Mimi nilikuwa natania, lakini sasa mpaka dakika hii huyo mtu kama vile kaliati. Mke wangu alikuwa anatania, anasema. Amna kitu kama hiyo. Wanakurogaje kwanza, wewe mwanamke mzuri hivi unaogwa nyasi. Ulikuwa hapo na date na kibungo kweli. Nasema kaka zoki. Lakini katika yote swala la mganga kumhamishia Mbagala lile ila kweli. Yaani nifanye ile. Yes mimi sasa hiyo mimi. Hiyo isani na Nandy usiki na uchao sababu Nandy ni mtu wa nani? Mtu wa kwaya. Sasa anaanza background yake alikuwa anaimba nyimbo za kwaya, ndo Padri akaona kile kipaji akampeleka THT. Kwa siku uko natania. Natania siwezi mimi kumuua huyu ndugu yangu wewe. Sherehe zangu zote anipa yeye mashela japokuwa ndoa sidumu, lakini amejitoa sana na kwangu. Hata tunasema kama wewe mganga kweli, mbona wewe za kwako zimeshindikana? Yaani umeshindwa kabisa. Mimi ndo kama ilifuata maneno yangu sipate matendo yangu. Alafu kuna mtu anatibua mwenyewe, unakuwa unampa mganga kazi nyingi za muziki, za ndoa, kwa unaconcentrate na ipi? Muziki ni kwenye kuharibu, sio kama nampaga mganga kazi ya muziki kwamba nifanye vizuri. Mimi nafanya vizuri always. Ile tunaenga kipanda maiki Igome, yani mambo yale ndio. Kwa hiyo ananiroga So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na ikabidi Dula hapo bwana, baada ya kukutanishwa na Nandy ikabidi aanze kujitetea kama ulivyosikia kwenye video. Lakini at the end of the day watu wengi sana wameelewa kwamba hapa bwana Dula Makabila alikuwa tu anatania na wala Nandy sio kwamba eti amemind kweli for real 100%. Hapana bwana, haiko hivyo. So it is what it is. Ukiwa kama mdau bwana, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section kuhusiana na hii situation. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.